Nyamkana. Nyamkana chi. Olino mutaka Uganda. Kanu tugenda kalo nchingira wano. Omanyolu situlo nchinga. Netugamba kanu tukakoze echi. Tukalo nchinze. Tutanikide maserengeta ga Thailand. Abo bazibu. Tebazanya love. Tebekwana. Tebazanya za mukwano. Tutanikide maserengeta ga Thailand na chi. Nyamkana na chi. Kali kanso kenesa biki. Ine vitu use. Ndi vieta kagira buzi. Ulina ndongo. Nyamu kana na chi. Lame ndongo. Tutani seno muziki baba. Elanga nama kukua ukisama tula. Banda ngemba denga matunabuli dani wano. Tutani sena wana bakubye muziki. Beach party. Uwayo lagawa. Yamugambo wae runo bupate kwa beach. Abala mbuzabu nyimirwa nyo. Get me alone. Wow, yagala kunetu wazeno bali inabiyo ononya. Nachi. Ngarode akwa takawala. Bacha dekene nyamukana. Bacha de nyamukana. Katinga kareta manju. Ngata andika. Bwana ani ono. Kali ba Bangame jine mizalo izi ya jisinga. Ala izi kumbe Abanda inabi ya panze nabu. Omwana wabendi nga pamuli ya. Tunda mchibuke chikuru Bangkok, Thailand. There were very few differences. When nalio mtoto ata wange ya nsemesa. Honest chat across the table. Nangame chuka chuka njinye zenja uro. Wabulango mkuru abanda yogera. Walo mkuru wabungereza abadali mnuchiko. Walo ya jana maulide. Gamole kese nago. Tegeta kakulida. Olaba mkuru alikatuti. Wamo gama mzei. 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 Chichi. Mzei mbate kugama nti chigude nyamkana kwa. Nyamkana. Chi. Kata andika muta andika kanu. Kagena no kubaka abutundu. Mija kanu namla ibuleza mwende mbibanda. Zekano nchingidawa nechima chikolechi. Chive. ISP Uganda. Omukuru aluchiko na teri mtu wava mutaba miduka. Ukunja kwange mbela nziru nyo. What is it? Tabu gani? Wrong. Mutawanachi. Lava. Bu video bubu no social media.